Oh, coach. Eh, vipi? Kiti viti. Kwa hindi ulala kwa kiti? Eh, buda. Hii usiku mtu angelala mtu wangu. Awezi lala. Yonajua nilikuwa naogopa president anata brief watu usiku mtu wangu. Sasa nimekarada mbaya. Lakini mazee, unajua ni aje? Watu wamengoja hii briefing kaa ile vita ameiweza. Nasikia? Nasikia, hey, nasikia. Mimi nishaota hiyo story. Mota nini? Nimeota hiyo briefing. Mota lockdown imetolewa. Hiyo lockdown bado iko. Eh, umechoka aje? Ng'ombe imetokea tena. Yaani kuna watu wanaongana kirere sana. Sasa hiki kijamaa kishajiapisha kwa ndoto yake, kimejifanya president, kike extend lockdown. Makwapa ya nyoka wewe.